Tukisonga mbele ni kwamba naibu rais Profesa Kithure Kindiki amewahimiza wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuunga mkono azma ya Rais William Ruto ya kuchaguliwa tena mwaka ujao, wakisema kuwa azma ya eneo hilo ya kutoa urais tena ni halisia zaidi chini ya Ruto kutokana na wadhifa wake wa kuwa naibu rais. Kindiki amesema kuwa eneo hilo halifai kuhatarisha fursa za kuingia mamlakani katika nyakati za hivi karibuni kwa kuipuuza serikali. Ni kweli si kweli? Siku ya Jumapili, naibu rais Profesa Kithure Kindiki alikita kambi katika kaunti ya Meru kwa mikutano kadhaa ya makanisa katika eneo hilo. Naibu rais alibainisha kuhusu mradi wa daraja la Nithi, akisema kuwa shughuli hiyo imecheleweshwa kutokana na mchakato wa kuwafidia wakazi ambao ardhi yao itaathirika kutokana na ujenzi huo. Ule jamaa, si mnajua ule jamaa? Si alikuwa deputy president? Alisaidia Wameru for 2 years, si alikuwa kwa kiti? Kuna project hata moja alitetea hapa Igembe North. Wewe nani? Wewe usikuja hapa kutusi sisi. Yes, we will deal with you. Kindiki alilionya eneo la Mlima Kenya dhidi ya kile alichokitaja kuwa kutomakinika katika uchaguzi ujao, kwani eneo hilo linategemea uchaguzi mkuu wa mwaka 2032. Ili timu yetu ipate ushindi, mwenye anapewa mpira ni yule yako karibu na lango. Aingize lango, na akiingiza lango haitasemekana ati fulani yako na gol moja ama gol mbili. Itasemekana klabu ya kina fulani iko na gol mbili. Kwenye mkutano wa kisiasa mjini Lare, Kindiki alimshutumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuwapuuza wakulima katika eneo hilo, huku akidai kwamba aliendeleza migawanyiko ya kisiasa alipokuwa wadhifani. Viongozi wa eneo hilo walioandamana naye waliahidi kuwashawishi wakazi kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais Ruto. Watu wale wa vitina wamekuwa nasunguka huku. Mimi namba yangu mheshimiwa naibu wa rais, wewe ukiwa namba 2 yangu ni defender. Mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna mpira ambao inakuja kwa hii uwanja ambao inaweza leta shida. Sisi ni watu wa 2 term kwa Rais William Samoei Ruto. Sisi ni watu wa 2 term. Arambe 2 term. Sitosema kwamba wewe ni mtoto wetu Meru. Wewe ni mtoto wetu ambaye tunapenda. Hakuna tofauti ya Mudharaka, Mwembu, Motigania na Mwegembe na Mwimenti. Tuko kitu kimoja, ni kweli? Tusema kwamba tunakufa na wewe kama mtoto wetu. Mpigeni makofi mtoto wetu huyu. Wapi makofi ya TJ?